mbali, na waza kwetu mbali. Kwetu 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 na waza baba na mama. Kwetu wandugu marafiki. Kwetu na waza baba na mama. Kwetu wandugu marafiki. Kwetu nipaka kwetu. Kuwe kubaya kwetu nipaka kwetu. Waba mashikini ko nipaka kwetu. Amulala na njala kwetu nipaka kwetu. Ukali wa sombe ko nipaka kwetu. Ukali wa iswa ko nipaka kwetu. Penye kwa kikanda jo kwetu nipaka kwetu. Kwetu nipaka kwetu. Yo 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 yo. Kwa bene ikula. Ikula, ikule kulampe. Kwa bene, ikulu kwa muchi. Kwa bene, kwa bene, ikwa bene. Secret. Unashiki. Mm. Ata kama mimi shikui, unaona makaa shikui ya mingi. Eh? Ata kama mimi shikui, wewe lala tu, bukachike busubui, tunaonana mekiote kilo taona. Ukwe ndoto utalota, ukwe kinini kilo taona, unekala tu kimya. Ni siri yako. Njoo vile bukweli ni siri. Tatumtuka nyumba yote hata umjikulala mimi moyo. Mimi natafuta kuonesha hivi. Eh? Kwa msecret. Sheri. Nani? Ile kivi unaonesha kuyale ile toilet isha kuyale ile. Mm. Eh? Mm. Atashi kumoya. Ushikapima yu kono pangu. Eh, shifu utafuta mtu wa habitu. No, minjo nuna konesha. Apana shiku ata moya kukakolo paka mu. Uyache paka vili. Eh? Tushikolo pemu? No. Chataza kununga unyumba. Eski hapo nikuyo nashikia tu nyumba buna nunga. Mm. Njole minakonisha nasema vile tuisha kuyala, shiku atamu ya panako kono pala. Ata bivinyo neviona kuninda chini, hapana kubisha ki. Ata shiku mine ngia muli, mine fungia, mishi toki, hapana shiku atamu ya kunikonkolo. Katonto, peko tuflo, peko nini? Katonto. Ile wese ile bivinyo bisha kuyele kuna nunka sana. Uonye mbeso karifungie mule, eh? Mungu nini? Shikia nikoneshe. Uko bibi yangu mina koneshe realite. Shina na kintu kingine, shina na dawa, shina na nini me. Ni... Me kama mine rifungia mpandata, 2 juru, 3 juru, ushini konkole, unekala tu, mi kisha minta toka tina tutona. Hmm, sheri? Tutatoka mtu bie. Oh, some problem. Mimi langu nyumba yote mimi sitaweza langu lala mimi moyo. Fez. Aina sio utaanza kulala wewe mwenyewe. Mimi nitalala wapi? Niko pako kwa nyumba. Eh? Kama nishina mshambro. Mimi unayo kule mimi nakuonesha sasa mimi naizi kwanza kuifungia mule mimi nifungia mule mimi nalala. Mwese. Bana kwanza kulalamika mambo ya wese. Ile mambo ya wese maki. Manyumba yote njoo vile ni kalaka. Eh? Kila nyumba ni kalaka na siri yake. Njoo vile. Eh? Sheri. Okay sawa. Okay.
quoi calmer, comme ça, là, là bien, bsoubouille. Une lettre au-delà de tout. On attaque une. Ivi vila ukulale mushambri. Sasa kile ki kini kini ni shigani konishi eh kile kiote utaanza kuona mnyumu ushika pime kusema kwa mtu hata huyu unashiki ushika pime au nishikie hii ibakilie mnyumba unashikia unashikia kontaki wa Thank you.
Karibu dada. Fez. Dada. Na imbo mnyumba. Ah dada, imbo kanya ina imbo. Si huyu. Ah dada na wea ina imbo. Ni nunus. Asama? Ni nunus. Njonji na yake? Apana. Niki popi dada. Popi imbo. Niki popi. Mitekala huku, mitekala huku. Sinjomi nasema chakula wa mwenye kulo tekala kule kuna kufurahisha. Tekala wa shatau. Una prefere huko. Karibu sana. Sasa yupo mabia kweli. Dada, una muogopa na kumuogopa dada na wewe. Dada, hata mwenye katontoka kama alikuwa kushini mambo ya haya. Yeye, jambo la kwangu ni unauliza. Basi ndio una muogopa na pakupita unapitia huku dada ta wewe. Ndio mara kwanza mimi namuona. Dada takunwa nini? Paka ile mimi nakunywa kama mloko wangu. Okay, samba. Mimi ule nchi kwacha. Cheka kuna shi. Na shi tunaonekana hako bantu. Nani ate tuchezea tena? Ipi. Ha. Utapimana na nani mlogo yangu? Na shi tunaonekana bantu. Uniletele nchupa ili nishushe koro mtoto wa baba. Yo, Mungu wangu. Ya kiloko yangu. Yo hichi. Kure dadangu. Sedioni yaka watu. Tuzala kwa mama. Feza wewe. Da. Mina tafta kukwambia kini kumua mwloko yangu. Kwa lakini kuhibu kweli. Ibu kweli yao. Ushika pime kutoka kwa tashumo. Usikapini. Chuba antu wakaitucheka. Atana kuchambula. Atana kupika. Matusha yugotaki mtu pa maungu. Ikala tu. Chunga kunyumba yako. Naza kubionaga siya. Ah, tu kwanza kubionaga. Ah, me.
kuya paka huku. Huku bubishi sana? Aina bubishi huku huku. Shuko kolake. Huko mbali ya wapi? Hiyo ni pango moyo. Mama Yambi, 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 Papa Yambi, Mufako, karibu mama, karibu kwetu, njoo kwetu. Karibu mimi tukakipa. Kwa mtoto, huko ni kwa nani? Mama shikilia kwangu. Makele. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de